Niko jatifu. Ninatumika kwa namna ambayo mna utakatifu. Nami nimesimama, ninaangalia ninavyotumika kwa hali ambayo wakati mwingine ni aibu kwangu. Na ninasema niko kwenye mila yangu nzuri. Niko kwenye dini yangu nzuri. Niko na mume wangu mzuri. Sikiliza, kama mume atanitoa kwenye bustani ya Edeni, huyo sio mume aliye sahihi. Kama mke atanitoa kwenye bustani ya Edeni, huyo sio mke aliye sahihi. Ninatamani nisimame na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndugu ameshindwa. Hali unaopitia. Yako magonjwa magonjeka. Dini yako imeshindwa. Hali unaopitia. Ina mahali imefika imeshindwa kukutoa mahali na kukutoa. Lakini Yesu anasema leo liondoeni jiwe. Manake tazama kwenye moyo wako kumefungwa na nini. Niondoa hilo ni jiwe. Tazama ni nini ambacho kimekuzuia ndani ya moyo wako. Ondoa hilo ni jiwe. Haleluya. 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 Hebu mshangilie tena Bwana Yesu. Hebu pigia makofi kwa Yesu. Warumi 5:16-17. Anasema wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipaya. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja, ikaleta adhabu, bali karama na neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo. Tumesimama. Kwa hali ya kawaida kabisa tumetengeneza dini zetu na imeingiza mauti kwenye hali ya kwako ya kufarakana na Mungu. Yesu alikuja kwa sababu ya kukutoa kwenye hiyo hali. Anasema kwa mtu mmoja ilitengenezwa dhambi, lakini kwa Yesu Kristo anakuondoa na kupata haki tena ya kusimama kwake. Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Yesu anatamani kuhusika tena na maisha yako. Yesu anatamani tena kuhusika na maisha yako. Inawezekana tungeenda mkoa mwingine, inawezekana tungeenda mahali pengine. Lakini hebu fikiri ni kwa nini tumekuja kwako? Ni kwa nini tunasimama tena kwako? Ni mara ya pili tunakuja tena. Ninaamini kwamba Mungu anatafuta mtu mmoja atakayeacha miungu na kusimama kwake. Tazama ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Naye ana uwezo wa kukutoa mahali ulipofungiwa. Ana uwezo wa kukutoa kwenye makaburi ya mila. Ana uwezo wa kukutoa kwenye makaburi ya dini. Ana uwezo wa kukutoa kwenye makaburi ya dhambi yoyote ambayo imetawala kwenye moyo wako. Ninajua mwanadamu hawezi kupambana na dhambi. Anajua hicho kitu. Na ndio maana alikufa msalabani ili aweze kushinda na kukamata tena moyo wako na kuirudisha kwenye hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengine pamoja na hali walionayo, wameshindwa kwenda kuabudu kwa sababu wametawaliwa na dhambi, wameshindwa kusimama na ibada za kweli. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Una mzigo na namna gani mimi sijui, lakini Yesu anakuita, anakuita kupumzishe, akurejeshe tena kwenye ibada ambayo itakaa sawa sawa, akurejeshe tena kwenye maisha ambayo itakaa sawa sawa, akurejeshe tena kwenye maisha ya kumtumainia yeye, akurejeshe tena kwenye sura ya Mungu ambaye ameumba. Maana anasema niliumba kwa sura na mfano wa kwangu. Hebu mshangilie Bwana.